Karibu katika taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Tumekuandalia mengi ikiwa ni pamoja na tutashambulia ukanda wa Gaza, Starlink ya Elon Musk yapigwa marufuku kuendesha biashara Namibia. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akataa kusitisha mashambulio dhidi ya Iran. Na Iran yamteua mkuu mpya wa Baraza la Usalama la Iran baada ya kuuawa kwa Larijani. Naam, natumai ubuheri wa afya pote pale ulipo duniani kwa moyo mkunjufu na mikono miwili. Hujambo na karibu kwenye taarifa hii ya habari, ambapo awamu ya kwanza ni habari hizi za Afrika leo jioni, baadaye ama vile vile habari za dunia, na baadaye tutakuwa naungana na shirika la DW kwenye matangazo ya mbashara. Namibia imekataa maombi ya kampuni ya Elon Musk inayomiliki Starlink ya kupata leseni ya kutoa huduma za interneti kupitia satellite nchini humo, ikimpa kampuni hiyo kizuizi cha pili katika Afrika Kusini. Mamlaka ya udhibiti wa mawasiliano Namibia CRAN ilitangaza uamuzi huo bila kutoa sababu za kukataa, lakini kabainisha kuwa tawi la Starlink nchini Namibia halina umiliki wa wenyeji. Starlink bado haijatoa maoni yoyote kuhusu uamuzi huo. Licha ya migongano katika malengo ya Marekani, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amefafanua wazi kuwa nchi yake itaendelea kushambulia Iran na mshirika wake Hezbollah kusini mwa Lebanon. Katika ujumbe mfupi wa video alimeonya watalinda maslahi yao kwa gharama yoyote. Iran bado ina uwezo wa kulipiza kisasi dhidi ya Israel. Shambulio lake la hivi karibuni na makombora lilisababisha shimo kubwa katika eneo la makazi mjini Tel Aviv. Maafisa wanasema shambulio hilo lilitumia takribani kilomita 100 za vilipuzi. Vyombo vya habari vya Iran vimeripoti kuwa Mohamed Bagher Zoghar ameapishwa kuwa katibu wa Baraza la Kitaifa la Usalama, kwa mjibu wa afisa mmoja katika ofisi ya Urais ya Iran. Uteuzi huu unafuata mauaji ya afisa mkuu wa zamani wa usalama Eli Larijani tarehe 17 Machi. Zoghar ameshika nafasi nyingi za juu, ikiwemo naibu kamanda wa IRGC, naibu waziri wa ndani na masuala ya usalama, naibu mkuu wa tume ya sheria na katibu wa baraza lenye nguvu. Ubalozi wa Marekani mjini Muscat umeondoa sharti la kukaa kwa kujihifadhi kwa raia wake katika mji mkuu wa Oman. Shauri la kujikinga lilikuwa limetolewa saa 2:42 za ndani wizara ambapo ubalozi ulifahamisha raia wakati inavyowezekana wabaki katika makazi yao au hotelini au hifadhi nyingine na wakae mbali na madirisha. Ni taarifa ya habari kutoka idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Sasa hivi tunaungana na DW katika matangazo haya ambayo ni awamu ya pili kutoka kwa washirika wetu DW. Mshirika wa muda mrefu wa Ujerumani Steinmeier amesema kuna mgogoro mkubwa mno na imani katika siasa za Marekani imepotea, sio tu miongoni mwa washirika bali duniani kote. Steinmeier aliongeza kuwa hakuna sababu yoyote kwa nchi yake kuegemea upande wa Trump. Amesema hayo mjini Berlin kwenye maadhimisho ya miaka 75 tangu kuanzishwa upya kwa wizara ya mambo ya nje baada ya vita vikuu vya pili vya dunia. Vita hivi, na tafadhali nisamehe kwa kusema hivyo kama mtu aliyehusika moja kwa moja, ni kosa la kisiasa lenye madhara makubwa.
Kinachonisikitisha zaidi ni kwamba hivi ni vita vinavyoweza kuepukwa kabisa na visivyo vya lazima, ikiwa lengo lake lilikuwa kweli kuizuia Iran isiendelee kutengeneza silaha za nyuklia. Ingawa nafasi ya Steinmeier haina uzito kisiasa kwa kiasi kikubwa, maneno yake yana uzito nchini Ujerumani ambayo haijalaani rasmi vita dhidi ya Iran. Kiev. Mashambulizi makubwa ya droni na makombora kutoka Urusi dhidi ya maeneo ya raia nchini Ukraine yamewaua watu 4 na kujeruhi wengine 27. Maafisa nchini Ukraine wamesema hayo leo Jumanne, mnamo wakati jeshi la Moscow likiongeza juhudi za kuvunja mstari wa mbele wa Ukraine vitani katika kile kinachoweza kuwa mwanzo wa shambulio la ardhini lililotarajiwa la majira ya machipuko. Jeshi la angani la Urusi limesema Urusi lilivurumisha takriban droni 400 za masafa marefu dhidi ya Ukraine usiku wa kuamkia leo. Mashambulizi hayo ambayo ndiyo makubwa zaidi katika wiki ya hivi karibuni yalirindima hadi mapema leo, ambapo mji mkuu Kiev pia ulilengwa. Accra. Ghana na Umoja wa Ulaya zimesaini mkataba rasmi wa kwanza wa ushirikiano wa ulinzi. Mkataba huo umesainiwa mjini Accra na mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas na makamu wa rais wa Ghana Jen Nana Opoku Agyemang. Unalenga kuimarisha ushirikiano katika sekta za kukabili ugaidi, kuimarisha intelijensia na kukabili mizozo. Makubaliano hayo yamesainiwa wakati mataifa ya Afrika Magharibi yanatafuta njia za kuzuia kuenea kwa ghasia kutoka kanda ya Sahel, ambapo makundi yenye silaha yenye mafungamano na Al-Qaeda na lile linalojiita dola la Kiislamu IS yameongeza mashambulizi katika miaka ya hivi karibuni. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Nairobi. Serikali ya Kenya imesema mito miwili imevunja kingo zao kwa sababu ya mafuriko na kulazimisha familia kadhaa kuhama makwao. Kufuatia hali hiyo, idadi ya vifo kutokana na mafuriko nchini humo imeongezeka na kufika 88. Takriban kaunti 21 zimeathiriwa na mafuriko, hali inayozusha wasiwasi kuhusu usalama wa umma, uharibifu wa miundombinu na ongezeko la misaada ya kibinadamu. Kulingana na Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi hiyo, idadi ya watu ambao wamekimbia makazi yao tangu mafuriko hayo yaanze mapema mwezi Machi imefika 34,000. Kisa cha hivi karibuni zaidi kimetokea magharibi mwa Kenya, ambapo mto Nyando ulifurika jana Jumatatu na kufunika sehemu ya daraja ya Ahero katika barabara kuu ya Kericho Awasi Kisumu, hali iliyovuruga usafiri katika eneo hilo. Geneva. Zaidi ya raia 500 waliuawa kwenye mashambulizi ya droni nchini Sudan kati ya Januari na Machi mwaka huu. Umoja wa Mataifa umesema hayo leo Jumanne na kuongeza kuwa mauaji mengi yalitokea katika jimbo la kimkakati la Kordofan. Shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa limesema kumekuwa na ongezeko kubwa la matumizi ya droni katika vita hivyo vya wenyewe kwa wenyewe vya Sudan. Msemaji wa shirika hilo Marta Hurtado amewaambia waandishi habari mjini Geneva kwamba katika wiki 2 za kwanza za Machi pekee, taarifa zilizopokelewa zilionyesha kuwa zaidi ya raia 277 waliuawa. Zaidi ya robo tatu yao waliuawa katika mashambulizi ya droni. Aliangazia hasa shambulio la tarehe 20 Machi dhidi ya hospitali ya El Dain katika jimbo la Darfur Mashariki lililoua watu 70 wakiwemo watoto 13 na kujeruhi wengine 146. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. DW Dunia Yetu leo jioni. Miongoni mwa taarifa utakazozisikia jioni ya leo, Iran yatishia kufanya mashambulizi ya droni nchini Israel. Idadi kubwa ya Wajerumani wanasema wana wasiwasi kuhusu wimbi la wakimbizi kutoka Iran kuingia nchini mwao. Wachambuzi wanasemaje? Utafiti huu ni wa kipekee, una matokeo ya kipekee kwa sababu inaonyesha pia wale wafuasi ambao kwa kawaida ni wa vyama vya mrengo wa kati kushoto na vyama vya kisoshalisti ambao wengi wao hawana tatizo na wakimbizi na wahamiaji. Katika utafiti huu inaonyesha hata wafuasi hao nao wana wasiwasi.
Kongamano la kimataifa la idhaa za Kiswahili duniani lafanyika huko Arusha nchini Tanzania. Kwa haya na mengine, baki nasi. Naam, tuanze moja kwa moja na uchambuzi wa ripoti zetu kwa kuangalia mgogoro wa Mashariki ya Kati. Kikosi cha walinzi wa mapinduzi nchini Iran kimetishia hii leo kufanya mashambulizi mazito ya droni na makombora nchini Israel katika kile ilichokieleza kama kuiunga mkono Lebanon na raia wa Palestina. Maelfu ya watu tayari wameuawa kote Mashariki ya Kati tangu Israel na Marekani walipoanza kuishambulia Iran mnamo Februari 28, huku shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa likitarajiwa hivi leo kufanya mjadala wa dharura kuhusiana na mashambulizi ya Iran kwenye eneo la Ghuba. Lilian Mtono na taarifa zaidi. Kikosi hicho kimeonya kile ilichotaja kama jeshi la kidhalimu kwamba ikiwa wataendeleza mashambulizi dhidi ya raia nchini Lebanon na Palestina, vikosi vya Israeli vitalengwa na mashambulizi mazito ya droni na makombora. Kimetoa taarifa hiyo wakati wizara ya mambo ya nje ya Iran ikiondoa idhini yake ya kibali cha balozi wa Iran na kumpa hadi siku ya Jumapili kuondoka nchini humo. Wizara hiyo imesema kwenye taarifa yake kwamba ilimuita msaidizi wa balozi wa Iran na kumtaarifu kuhusu uamuzi huo wa serikali ya Lebanon wa kuondoa idhini ya balozi mteule wa Iran nchini humo, Mohamed Reza Sheibani, na kumtaja mtu asiyetakiwa nchini humo. Kulingana na wizara hiyo, ilimuita balozi huyo kufuatia kile ambacho serikali ya Lebanon inakielezea kama ni ukiukwaji wa kanuni za kidiplomasia na taratibu zilizozoeleka kati ya nchi hizo mbili baada ya Beirut kukituhumu kikosi cha walinzi wa mapinduzi kuongoza operesheni za Hezbollah katika vita vyake dhidi ya Israel. Mjini Berlin, rais wa Ujerumani Frank-Walter Steinmeier amevitaja vita hivyo kuwa ni kosa kubwa kabisa linalokiuka sheria ya kimataifa, matamshi yanayoonyesha kuikosoa vikali sera ya masuala ya kigeni ya Rais Donald Trump wa Marekani, ambayo amesema pia kwamba imekuwa kama mwanzo wa kuvunjika kwa uhusiano na mshirika wake mkubwa kabisa wa tangu baada ya vita vya pili vya dunia. Vita hivi ni janga kubwa la kisiasa. Nisameheni tafadhali kwa kulisema hili kama mtu niliyewahi kuhusika, na hicho ndicho kinachonikera zaidi. Vita ambavyo vingeweza kuepukika visivyo vya lazima ikiwa lengo lake lilikuwa kuizuia Iran isifikie hatua ya kuwa na bomu la nyuklia. Kwa upande mwingine, waziri mkuu wa Pakistan Shehbaz Sharif amesema hii leo kwamba Islamabad inajiandaa kuratibu mazungumzo ya kuvimaliza vita hivyo baada ya minong'ono kwamba inaweza kuchukua jukumu hilo. Kupitia mtandao wa X, Shehbaz amesema Pakistan inakaribisha na kuunga mkono juhudi zote za mazungumzo kwa ajili ya maslahi ya usalama na utulivu wa kikanda na kwingineko. Katika hatua nyingine, Iran imemteua Mohammad Bagher Zolgadri kuwa katibu mkuu wa Baraza la Juu la Usalama wa Taifa nchini humo. Zolgadri, kamanda wa zamani wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi, anachukua nafasi ya Ali Larijani aliyeuawa katika shambulizi la Israel. Uteuzi wake uliotangazwa na vyombo vya habari vya Iran umeidhinishwa na amri ya rais na maafisa wa andamizi nchini humo. Shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa nalo linatarajiwa kukutana kwa dharura kujadili mashambulizi ya Iran kwenye eneo la Ghuba pamoja na athari zake. Kikao hicho kiliitishwa kufuatia ombi la Bahrain kwa niaba ya mataifa 6 ya Baraza la Ushirikiano wa Mataifa ya Ghuba pamoja na Jordan. Msemaji wa shirika hilo Pascal Sim amewaambia waandishi wa habari kwamba mataifa hayo yatawasilisha rasimu ya azimio kwenye chombo hicho cha juu kabisa cha haki za binadamu. Lilian Mtono hapo na taarifa hiyo kuhusu vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Tukibaki na suala hilo hilo, idadi kubwa ya Wajerumani wameonyesha wasiwasi kuhusu uwezo wa nchi yao kupokea wakimbizi zaidi kutoka Iran. Kura ya maoni iliyofanywa na shirika la Forza imebaini kuwa 73% wanaamini Ujerumani haingeweza kukabiliana vyema na wakimbizi wengine wa Iran, huku kukiwa na mashaka makubwa miongoni mwa muungano wa vyama vya kiafidhina vya Christian Democratic Union CDU na Christian Social Union CSU na wafuasi wa chama cha mrengo mkali wa kulia cha mbadala kwa Ujerumani AfD. Pia idadi kubwa miongoni mwa wapiga kura wa chama cha siasa za wastani za mrengo wa kati cha Social Democratic SPD na chama cha mrengo wa kushoto Die Linke wana wasiwasi.
Ni wafuasi wa chama cha kijani pekee waliosema kwa kiasi kikubwa hawatarajii matatizo makubwa kutoka kwa wageni wengine. Ujerumani tayari ni nyumbani kwa idadi kubwa zaidi ya Wa-Iran barani Ulaya, ikiwa na takriban watu 300,019 wenye asili ya Iran, wakiwemo takriban raia 100,028 wa Ujerumani. Je, hofu hii ya Wajerumani kuelekea wimbi la wakimbizi wa Iran ina msingi? Nimezungumza na Dr. Harrison Mwilima akiwa Berlin. Yeye ni mchambuzi wa siasa za Ujerumani na kimataifa. Nadhani ni hofu ambayo inaeleweka, kwa sababu kama tunavyofahamu, wanasema kwamba uking'atwa na nyoka hata ukisikia tu ujani kidogo unashtuka, kwa sababu tukumbuke hapo Ujerumani wakati wa mgogoro ule wa Syria, kuna wakimbizi zaidi ya milioni 1 waliingia hapa kutoka Syria, kutoka Iraq, Afghanistan. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2015 2016. Tutakumbuka tena hapa mgogoro wa Ukraine, vita vya Urusi na Ukraine vilipoanza. Tutakumbuka pia kuna wakimbizi wengi kutoka Ukraine ambao wengi wao pia walikuja Ujerumani. Kwa hiyo huu mgogoro unaoendelea Iran sasa unafanya Wajerumani wengi kuwa na wasiwasi kwamba wa Iran wanaweza kugeuka kuwa wakimbizi na wakaja hapa. Kwa hiyo ndio maana ni kitu ambacho kinawaletea wasiwasi Wajerumani. Wewe upo katika mji mkuu Berlin, unaona ni mkakati upi ambao tayari serikali imeanza kushughulikia ili kuweza kukabiliana na hofu hii miongoni mwa Wajerumani kuhusiana na wimbi la wakimbizi kutoka Iran? Nadhani serikali ya Ujerumani kwa sasa hivi inajaribu kukimbizana tu na hizi athari zinazotokea na hivi vita, kwa sababu tumeona bei za mafuta zimeanza kupanda. Changamoto zimekuwa kubwa sana Ujerumani, sasa hivi ndio wanaanza kuhangaika. Lakini mkakati hatujasikia mkakati maalum ambao umetolewa na serikali zaidi ya kukataa tu kushirikiana na Marekani na Israel katika kufungua mlango wa Hormuz. Kuna mfumo huu wa pamoja wa Umoja wa Ulaya kuhusiana na masuala ya wahamiaji, unaitwa EU Common European Asylum System, mfumo ambao utaanza kutekelezwa mwezi Juni mwaka huu 2026. Hofu ambayo ipo miongoni mwa Wajerumani, unaona kwa umbali gani inaweza ikabadili mtazamo wa Ujerumani kuhusiana na uwezekano wa wimbi hili la wakimbizi kutoka Iran? Itabadilisha, kwa sababu utafiti huu ni wa kipekee, una matokeo ya kipekee, kwa sababu inaonyesha pia wale wafuasi ambao kwa kawaida ni wa vyama vya mrengo wa kati kushoto na vyama vya kisoshalisti, ambao wengi wao hawana tatizo na wakimbizi na wahamiaji. Katika utafiti huu inaonyesha hata wafuasi hao nao wana wasiwasi. Ukiachilia hawa, kuna hivi vyama vya mrengo wa kati kulia na mrengo mkali wa kulia, wao wakimbizi na wahamiaji ni dhima yao kuu. Kwa hiyo ni utafiti ambao umeleta Wajerumani kwa pamoja na wengi wanakubaliana. Kwa hiyo hii itafanya hata huo mfumo wa Ulaya uliotaja hapo utaweza kufanya kwamba hata wakisema kwamba kila nchi ichukue baadhi ya idadi ya wakimbizi, nadhani kutakuwa kuna mgogoro mkubwa sana Ujerumani. Wajerumani wengi nadhani hawatakubali sasa hivi kupokea wakimbizi zaidi kama ilivyotokea huko nyuma. Ni changamoto zipi mahususi ambazo zinawakabili wa Iran ukilinganisha na wahamiaji kutoka nchi nyingine, tukizingatia hii hofu ambayo imejitokeza sasa? Nadhani kwa Wairani wapo Ujerumani sio tatizo kubwa sana, kwa sababu ukilinganisha diaspora wa Iran na diaspora wa sema kama nchi kama za Syria na nchi nyingine za Afrika, wengi wao wana nafasi nzuri na hawana tatizo, wengi wameelimika. Kwa hiyo sidhani kama watakuwa na tatizo sana ikilinganishwa na wakimbizi kutoka sehemu nyingine. Kinachoogopwa sana sana Wajerumani ile tu kwamba wakimbizi watakuja, hususan katika kipindi hiki ambacho uchumi haufanyi vizuri, bado kuna changamoto za Urusi na Ukraine zinaendelea. Kwa hiyo kuna dalili kwamba vita vya Urusi na Ukraine vinavyoendelea, kuna uwezekano pia wakimbizi zaidi kutoka Ukraine wanaweza kuja. Kwa hiyo kuna hizo changamoto ambazo zinaendelea, ambazo zinafanya Wajerumani wengi sasa hivi kusema kwamba sasa hivi wakimbizi hapana. Dr. Harrison Mwilima kama nilivyozungumza naye. DW tunavuma kwa kishindo.
Saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki. Tuangalie mgogoro wa Sudan. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa imesema imegundua ongezeko kubwa la matumizi ya droni katika vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Sudan, na imesisitiza kuhusu athari mbaya za matumizi ya silaha za teknolojia ya juu na za bei nafuu kwenye maeneo ya idadi kubwa ya wakazi. Wakati huo huo, mfululizo wa mashambulizi yanayodaiwa kufanywa na jeshi la Sudan katika mji wa kusini wa Lagawa yamesababisha vifo vya takriban watu 15 jana Jumatatu. Haya ni kwa mujibu wa chanzo cha matibabu. Tatu Karema na maelezo zaidi. Msemaji wa ofisi hiyo ya haki Marta Hurtado amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kwamba kulingana na taarifa zilizotolewa, zaidi ya raia 500 waliuawa kwenye mashambulizi kama hayo kuanzia Januari mosi hadi Machi 15, na kusema idadi kubwa ya vifo hivyo vilirekodiwa katika majimbo matatu katika eneo la Kordofan. Hurtado pia anasema ndani ya wiki 2 za kwanza za mwezi Machi pekee, ripoti iliyotolewa ilionyesha kuwa raia 277 waliuawa, zaidi ya robo tatu ikiwa ni kutokana na mashambulizi ya droni. Amesema mashambulizi mabaya yameendelea wiki iliyopita wakati wa kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wakati huo huo, kundi la wanamgambo la RSF limeshtumu jeshi la nchi hiyo kwa kufanya shambulizi lililosababisha vifo hivyo vya watu 15 Lagawa, na kuyaita sehemu ya uvamizi wa kimfumo wa jeshi wa kushambulia hospitali, masoko na vitongoji vya makazi katika miji ya Kordofan na Darfur kwa kutumia droni. Chanzo cha matibabu kilichozungumza kwa sharti la kutotajwa jina kwa kuhofia usalama wake kimesema miili 15 pamoja na majeruhi 23 walifikishwa hospitalini kutoka vitongoji vitatu. Eneo la kusini mwa Sudan la Kordofan kwa sasa ndilo linaloshuhudia vita vikali ambavyo vimedumu sasa miaka 3 kati ya jeshi na kundi hilo la RSF linalodhibiti jimbo la Kordofan Magharibi ulioko mji wa Lagawa. Katika hatua nyingine, Umoja wa Mataifa umesema leo kwa idadi ya waliofariki kutokana na shambulizi la droni dhidi ya hospitali moja nchini Sudan imeongezeka kufikia watu 70 wanaojumuisha wanawake, watoto na maafisa wa matibabu, huku miili zaidi ikitolewa kutoka kwenye vifusi. Kaimu naibu mwakilishi wa shirika la afya duniani WHO Hala Kudari amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kwamba baada ya juhudi za uokoaji na utafutaji, miili 6 zaidi ilitambuliwa na kufikisha 70 idadi hiyo ya waliouawa. Ameongeza kusema idadi ya waliojeruhiwa imefikia watu 146. Ofisi ya haki za binadamu imesema haina ushahidi wa kutosha kutaja aliyehusika katika mashambulizi hayo, lakini amesema pande zote husika kwenye vita hivyo zimetumia droni dhidi ya makazi ya raia, vitendo ambavyo vinaweza kuchukuliwa kuwa uhalifu wa kivita. WHO imesema mnamo Machi 20 hospitali ya Al-Dain huko Darfur Mashariki ilishambuliwa, lakini haikutaja mhusika. Imesema shambulizi hilo lilifanya hospitali hiyo ya matibabu maalum kwa zaidi ya watu milioni 2 kukatisha huduma zake. Ripoti yake Tatu Karema. Umoja wa Ulaya na Australia zimefikia makubaliano ya biashara huria leo Jumanne, ambapo pia wamekubaliana kuongeza ushirikiano wa ulinzi na upatikanaji wa madini nadra wakati ambapo kuna msukosuko wa kibiashara duniani. Haya yametangazwa na rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen na waziri mkuu wa Australia Anthony Albanese. Jacob Safari ana mengi kuhusiana na yaliyomo katika mkataba huo wa kibiashara. Tangazo hilo limekuja miaka 8 baada ya mazungumzo kuhusiana na mkataba huo kuanza. Makubaliano hayo yanalenga kuondoa ushuru na vigingi vya kibiashara kwa pande zote mbili ili kuongeza biashara za bidhaa na huduma. Kumalizika kwa mazungumzo hayo ni sehemu ya msukumo wa Umoja wa Ulaya kutafuta ushirika tofauti wa kibiashara wakati mvutano na China kuhusiana na kutatizwa kwa masoko unapoendelea na uhusiano na Marekani ukiwa umekuwa mbaya chini ya Rais Donald Trump. We cannot hatuwezi na hatutofuata mfumo wa kibiashara wa China. Mwaka jana kwa mara ya kwanza kila taifa mwanachama wa Umoja wa Ulaya lilikuwa na mapungufu ya kibiashara na China, kitisho katika usambazaji wa bidhaa pamoja na mshtuko katika msingi wa viwanda vyetu. Vinahitaji jawabu la haraka, na hili ni jawabu tunaloweza kulipata pamoja kwa Ulaya na Australia.
Kulingana na Umoja wa Ulaya, makubaliano hayo yanatoa fursa ya kuondolewa kwa 99% ya ushuru kwa bidhaa za Umoja wa Ulaya kwa Australia, hatua itakayoziokolea kampuni zote kubwa na ndogo karibu euro bilioni 1 kila mwaka kama ushuru. Makubaliano hayo pia yanalenga kurahisisha hatua ya raia wa Umoja wa Ulaya kufanya kazi Australia. Kulingana na halmashauri hiyo ya Umoja wa Ulaya, sekta za viwanda zinazoweza kunufaika na makubaliano hayo ni pamoja na uhandisi, viwanda vya kemikali, magari na kilimo. Umoja wa Ulaya pia unatarajiwa kuweza kupata madini muhimu ya kimkakati ya Australia. Kwa Australia, kuondolewa kwa ushuru katika bidhaa zake kama mvinyo na vyakula vya baharini ni muhimu. Bidhaa nyingine zaidi za kilimo kama nyama zinaweza kuuzwa katika mataifa ya Ulaya katika miaka ijayo. Waziri Mkuu wa Australia Albanese amesema makubaliano hayo yatazinufaisha pande zote mbili. The Australia-European Makubaliano ya biashara huria ya Australia na Umoja wa Ulaya yatakuwa mafanikio ya moja kwa moja yatakayoleta ajira na maendeleo kwa vizazi vijavyo. Hii itakuwa hatua muhimu kwa washirika wawili, ila kama tunavyojua hatukuwa na budi. Ilitokana na juhudi na mazungumzo ya kujenga na ilihitaji pande zote zitazame manufaa makubwa na fursa zinazoweza kupatikana pande zote. Albanese na von der Leyen pia wametangaza ushirikiano mpya wa ulinzi wa Umoja wa Ulaya na Australia. Serikali ya Australia imesema ushirikiano huo mpana utaongeza ushirikiano kote katika sekta ya ulinzi, mtandao, usalama wa kiuchumi, mapambano dhidi ya ugaidi na vitisho. Makubaliano hayo lakini yanahitaji kuidhinishwa na mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya na Bunge la Ulaya na vile Australia kabla hayajatiwa saini. Haijabainika ni lini mkataba huo utatekelezwa na itategemea pia iwapo utaidhinishwa kwa haraka na Umoja wa Ulaya. Na hatimaye Wizara ya Habari nchini Tanzania imesema inafanya mazungumzo na shirika la Umoja wa Mataifa la elimu, sayansi na utamaduni UNESCO pamoja na kampuni ya mitandao ya kijamii na teknolojia Meta ili watengeneza maudhui ya mitandaoni kwa lugha ya Kiswahili walipwe sawa na wale wanaotengeneza kwa lugha ya Kiingereza. Waziri wa Habari wa Tanzania Paul Makonda ameyasema hayo leo katika ufunguzi wa kongamano la kimataifa la idhaa za Kiswahili duniani. Mwandishi wetu Veronica Natalis amehudhuria kongamano hilo na hii hapa taarifa yake. Mitandao ya kijamii kwa sasa imeajiri kundi kubwa la vijana duniani kote, wengi wakitengeneza maudhui ya aina mbalimbali, lakini wale wanaotengeneza maudhui kwa lugha ya Kiswahili wanatajwa kulipwa pesa kidogo na makampuni ya teknolojia ikilinganishwa na maudhui yanayotengenezwa kwa lugha ya Kiingereza. Sababu mbalimbali zimekuwa zikitajwa kuchangia hali hiyo, huku miongoni ni kwamba wafuatiliaji wakubwa wa maudhui ya mtandaoni ambao ndio hununua bidhaa na kutoa matangazo ni wale wanaozungumza lugha ya Kiingereza. Waziri wa Habari nchini Tanzania Paul Makonda amesema Tanzania inataka watengenezaji wa maudhui ya Kiswahili mtandaoni walipwe sawa na wale wanaotengeneza maudhui ya Kiingereza. Vijana wa Tanzania wanaotengeneza content wakiposti kwa lugha ya Kiswahili, kwa kuwa Kiswahili bado hakijatambulika kwenye platform za mitandao ya kijamii, malipo yao ni madogo. Tunayo maudhui mazuri mengi, lakini hatutengenezi pesa kama wenzetu wanaoposti kwa lugha ya Kiingereza. Washiriki zaidi ya 500 wa kongamano hilo kutoka maeneo mbalimbali duniani wameibua hoja kuhusiana na mafanikio na changamoto za ukuaji wa lugha ya Kiswahili, huku wanahabari wakibainisha kuwa baadhi ya vyombo vya habari vinachangia kuharibu lugha hiyo kwa kutumia maneno ambayo sio sahihi. Lakini wataalamu wengine wa Kiswahili wanasema kwamba lugha haiwezi kuwa na maneno ya kufanana kwa kila eneo, lazima itofautiane. Profesa Helmas Mwansoko ni mtaalamu wa Kiswahili katika eneo la istilahi na tafsiri kutoka Chuo Kikuu cha Tofilo Kisanji kilichopo Mbeya, Tanzania. Tukisema kwamba kila kitu Kiswahili iwe kimoja tu, vile tutaharibu, kwa sababu kwa kweli lugha ni kitu ambacho kina uhai. Na kikiwa na visawe hivi inafurahisha. Ukisema mrembo, kidosho, sinaona na kwanza nzuri basi kila mara. No, hivi vidogo hivi vina utamu wake, lakini lazima tuwe na ile ambayo ni sanifu.
Kongamano la kimataifa la idhaa za Kiswahili duniani linafanyika kwa mara ya 5 sasa na limeandaliwa na Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA kwa kushirikiana na Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA, na limewakutanisha watangazaji kutoka idhaa za Kiswahili za kimataifa, kitaifa, wasanii, wakufunzi kutoka vyuo vikuu na watengenezaji maudhui mitandaoni. Veronica Natalis, DW, Arusha. Na Michael Kwena yuko tayari kabisa kutujuza yanayovuma katika mitandao. Karibu. Asante sana Charo. Leo katika pitapita zangu mitandaoni tunaelekea kule nchini Kenya. Sasa kuna harakati ambao vijana wa kizazi cha Gen Z wanatumia kule nchini Kenya. Inaitwa Niko Kadi. Ni harakati ambayo imeanzishwa na vijana ambao wanataka mageuzi kulingana na wao. Wanahitaji mageuzi katika sekta ya uongozi, katika sekta ya madini na masuala mengine mengi. Ni kitu ambacho kimekuwa kikivuma sana mitandaoni na bado kinazungumziwa hadi leo. Sasa kunao maoni, manake naona pia muda unakimbia sana Charo. Kuna anaitwa Alakolo Jack. Yeye anasema kwamba niko kadi sababu rafiki yangu hana jicho moja, niko kadi sababu jirani ya Mwas hana mguu kwa kupigwa risasi, niko kadi sababu hii kukinyesha hakuna kwenda mjini. Kwa hiyo ni baadhi ya masuala ambayo vijana wamejitokeza nasema kwamba niko kadi hii hashtag wanataka nao mabadiliko. Haya, asante sana Michael. Tusome maoni ya wasikilizaji, ujumbe ambao umetufikia hapa kupitia channel yetu ya YouTube. Deutsche Welle nawapata vizuri nikiwa Zanzibar, anasema Swagi Kalubone. Ali Kachume anasema vita hivi ni vibaya sana, miundombinu mingi inaharibika na watu kupoteza makazi. Donald Toyi wa Ngara Tanzania anasema Marekani na Iran kaeni meza moja mukaimalize vita. Mohamed Abilahi anauliza Umoja wa Mataifa mnafanya kazi gani? Kulingana na sheria za kimataifa ni wazi kuwa Rais Donald Trump ana makosa mengi ila hamchukui hatua yoyote. Lucas Daniel wa Mwanza Tanzania anasema Iran na Marekani kaeni meza ya mazungumzo mtatue mzozo wenu, raia wanateseka. Saitoti Korduni wa Dar es Salaam anasema Umoja wa Mataifa tafuteni suluhisho la kudumu huko Mashariki ya Kati. Na msikilizaji, hadi hapo basi ndipo tunakamilisha matangazo yetu ya jioni. Kwa niaba ya wenzangu wote, Michael Kwena upande wa pili wa studio, mimi ni Josephat Charo na kutakia jioni njema. Asante sana Josephat Charo kwa taarifa hiyo na uelekezi mwema. John Juma na wote ambao wamehusika kwenye maandalizi ya taarifa. Kiziba mkonga cha sasa. Mara nyingi ulimwengu utakudanganya kwamba mafanikio na furaha ni kuwa na pesa au mali nyingi. Ukiamini huu uongo, utajikuta unapishana na mafanikio mengine kama vile kuwa na afya bora, hisia stahimivu, familia bora, imani safi na amani. Ukizikosa hizi, kufeli kwako kunaanzia hapo. Mara nyingi ulimwengu utakudanganya kwamba mafanikio na furaha ni kuwa na pesa au mali nyingi. Ukiamini uongo huu, utajikuta unapishana na mafanikio mengine kama vile kuwa na afya bora, hisia stahimifu, familia bora, imani safi na amani. Ukizikosa hizi, kufeli kwako kunaanzia hapo. Ndio maana kila wakati mimi husema kwamba kuna watu
akili zao ziko mbele na miaka yao iko nyuma. Kuna watu akili zao ziko mbele na miaka yao iko nyuma. Hawa wako mbele ya muda. Kupata mtu kila wakati akili yake iko mbele na miaka yake inakaa iko nyuma, hawa wako mbele ya muda. Kuna watu miaka iko mbele ila akili iko nyuma, hawa wako nyuma ya muda. Pia kuna ambao hawana akili yoyote wala miaka. Na hicho ndicho kiziba mkonga cha sasa. Msikilizaji, imekuwa ni furaha yangu kuweza kuwa nawe kwenye vipindi vya siku ya leo, ambapo kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, ukweli na burudani. Sikiliza idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, kituo chako kinachokuwa kwa kasi sana duniani. Mwisho wa matangazo haya ni mwanzo wa matangazo mengine. Ganda nasi. Enda pale kwenye ukurasa wa Facebook, kuna link ya PayPal. Unaweza simama na kituo hiki kwa chochote kile ambacho unaweza katika hatua za uratibu wa kituo hiki, kuna kwamba kinafikia malengo yake ya uratibu. Hili ni jukwaa la ukweli, Afrika halisi, sauti yetu na taswira yetu. Sikiliza idhaa ya Kiswahili Radio Fortune Africa, ukweli na burudani.